Bebe Kuru yali mwana minister. Kasi ngorede ya ina muka senti. Kalibu wa gene Nairobi jiva sanga wana fawa Ogopa DJs. Kamini yon nabida signed under Ogopa DJs wa mune Bebe Kuru. Eno jiva hava. Album ya soka bajita anga bagea. Bagea. Yari mune wa msajwe Red Sun. Jiva kuwa na ye. But that was 2000. Munkumi biri. Wayakuwa bagea. And then munkumi biri mungumu. Naita kaimba kakasa anukula Uganda yon na. Era by 2013 yali afulumize nyimbe za kabi ne album 12 enenga yakba rimbo rwamleta kusin wogamanti yali blockbuster yali mama mia mu 12 mugumu naita njo karibu anaita album bajita the golden voice 2003 naita mambo bado mu 2004 naita chipepeo mu 2005 naita shida za dunia 2006 sivio ndivio nekatpaka se 2007 bayuda 2009 vumilia 2010 valuvalu 2012 badilisha 2013 tubonge 2014 na umuna vanyimanada kati aina champion naye msaji ade wakabinyo muziki gwe Uganda of course. Ne wabakoze echi, you cannot fail to credit Dr. Jose Chameleon. He's been there, you know. From 2000, wakubwa bagea. Tuwe kale tubale 2001, wakubwa hit. Ya mama mia. Biri gumu. Paka nikakati miaka 17. Afuga. Awangu da wadi nyiji. Biri enaya wangu la Pama Awards Artist of the Year. Ne Song of the Year ya Jamila. Biri etano na wangu la Pama Awards Best Afrobeat Artist. Elane Best Afrobeat Single Chipepeo. Biri nana wangu la Mutanzania. Ya wangu la Beikale kekaimba keaina. Deka wangu la Mutanzania. Biri etano elana wangu la Mutanzania Jamila. Biri mukaga na wangu la Mupama Awards Best Afrobeat Artist, Biri Mukaga na wangu la Kisima Music Awards, Mama Road and Best Ugandan Music Video, na wangu la Kisima Music Awards, Ugandan Songs, Vio and Vio, Imane Professor J, na wangu la High People Music Awards, Song of the Year, Badilisha, Biri Kuminena, African Entertainment Awards, International Best Male Artist, na wangu la High People Music Awards, Biri Kuminena, Best Male Zuku, Badilisha, na wangu la Best, Bananga wangu de. Kamiyo ni ya wangu de. Na wila nominated mu Kora Awards. Wamu nominating ya Kora Awards za Afrika yona. Mbili esatu, bili ena. Ya nominating ya mbili esatu. Na nominating ya mbili ena. Na nominating ya Mumobo Awards bili mukaga. MTV Europe Music Awards bili musambu. Bili kuminebili Tanzania Music Awards. Bili kuminena World Music Awards. Nga World Best Male Artist. World Best Live Act. World Best Performer. Nebili kuminata na MTV Africa Music Awards Mama Evolution Award yali nominated. Mtuwa msajwe Dr. Jose Chameleon. Yes, msajwa bade wakabi. Nenga, of course, afinye downfalls nyingi nyo alongside mugundiye. Bili munana mujukira ya guwa. Mbagi mbaba mkuba, nenga niya mkuba. Deli ya mkuba. Yasi yebaka, na vokchi nchizembe na guwa. Karebi bao. Yali mu hoteli mbu bajita Impala Hotel eri mu Arusha mu Tanzania mobili munana na tambula na kulwalirwa mukaga na tambula mpulambula atalaba bali mu October 28 na tambula kamiyo ningalota kati nolonga alota ndoza agenda ku stage serebi yali nga bukanga gwa bantu nga imba. Aimba na abuka na gwamba ntabantu nebamu nyo akataika ya lota ngali mkutambula ali mchigunda je yo nzije ne abantu nebamugamba jangu nabuka epo ne kata wansi okakane miguru ne jimenyeka bwe batu bagezako mtu alao ba mtwala kao modwa lye mwarusha baita Arusha Hospital ne baita mchala we ne bapanks nyonyi ya Eagle Air.
Neba mtuwala baji wa milioni 15. Sele vyo zari nyingi. Neba mtuwala kuchirimanjaro airport. Chirimanjaro airport. Neba mtuwala airport. Na agende paka wanensambia we yadi ajanjabirwa. Wato Dr. Kenneth Obuoti. Omu kubamu jayo e Tanzania waga amanti. Akamilion yali sleepwalking ze. That's 10 years back. Miaka 10 ya jise. Nga kamilion ya sleepwalking ze. Na of course little birthday. So tuagala omu celebrating as one of the Uganda's finest. Mwana abadeo. Achikubie. Kukamye. Kupa 12 kati tulimu 18. Achikuye. Yeah. Little birthday. So sometimes you just need to celebrate him. We go celebrating abantu abo nga bachi alibalamu otherwise. Aha.